Asifiwe sana. Amen. Mimi nimeokoka. Mimi sema ukweli. Nimekuwa mtu wa taabu sana huko nyuma. Na sasa hii? Lakini kuna mke wangu alinielekeza hapa miezi kadhaa zilizopita kama 2-3 hivi. Nikaja hapa, pastor akaniombea. Kazi ilikuwa shida, kulipa nyumba ilikuwa shida. Na wakati nilikuja hapa nikaokoka, pastor akaniombea baraka ya kazi. Mimi nime specialize kwa kazi ya rangi. Mimi ni driver, lakini sijawahi shughulika na hiyo kazi ya gari. Uko na license? Niko nayo. Miaka ngapi? Ni saizi ni miaka 6. 6 years? Na hujaipata kabisa gari? Sijawahi. Uliendesha gari? Either ya mtu ama yako? Bado. Lakini kwa ndoto mara mingi nimejikuta nikiendesha hizi magari kubwa kubwa, hizi ma V8, hizi gari nzito nzito, Land Cruisers. Mwezi iliyopita niliota nikiwa nimeajiriwa kubeba governor wa kaunti yetu ni huko Kakamega. Unaona unambeba? Ndio. Sasa baada ya hiyo kuna tajiri fulani alinipigia simu mwezi uliopita akaniambia tunataka tuonane. Akaniambia amepewa namba yangu na mtu fulani ya kwamba nashughulika na masuala ya kazi ya rangi. Akaniambia hataki niende nimfanyie, lakini anataka nimsimamie hiyo kazi. Sasa wakati tulipofika pale akaniambia niliponifanyia quotation na venye nilimueleza kuhusu kila kitu kuhusu hiyo kazi, akaniambia hautanisimamia wewe, nataka tuelewane, tulipishane kazi, wewe utafute watu wako kuja ufanye hiyo kazi. Ukue kama sasa ukue foreman, contractor. Ama contractor. Yeah. Nilienda ilikuwa Friday, kaangalia hiyo nyumba ni ya floor 7. Na nilianza jana. Ulianza jana? Ndio. Hii Nairobi? Iko hapa Kidurai 45. Good. So hiyo maroho ya kukosa kazi iliisha angalau? Nimepiga step. Umepiga step kadhaa. Yeah. Ulikuwa unakosa kazi kwa muda gani? Nilikuwa nafanya kwa mwezi mara moja, wiki moja hivi. Nyumba nilikuwa nashindwa kulipa. Mke wangu ana strain, anang'ang'ana kabisa ndio tupate chakula. Sipigie Yesu makofi mazuri. So huyo huyo Mungu atakupatia hizo magari. Hizo magari tuliona. Hii madhabahu kama ilikupatia roho ya kupata kazi. Na leo umetoka level moja umeenda another one. From today ninatangaza magari zako zikuja katika jina la Yesu. Amen.